sio wanadamu. Anayejua litakalokupata, anayefahamu jambo litakalotokeza kwako ni Mungu Mwenyezi, sio mtu, sio watu. Anayejua kesho yako, baadaye yako ni Mungu mtakatifu. Mungu kwa sifa na utukufu wake alionao, jambo lake kubwa, tendo lake kubwa, ile ambayo wewe mhusika wa maisha yako, wa matarajio ya malengo yako, ujui baadaye utatokeza nini. Anaijua kesho yako, baadaye yako, na unaelekea wapi, itakuwaje kwa ajili yako, ni Mungu mtakatifu. Yeye ndiye control wa maisha yako. Hata wewe kufika hatua unajizungumzia mabaya, unazungumza habari mbaya kuhusu wewe, unajiwazia ubaya kuhusu wewe, sio tija, ina maana yoyote. Sababu hujui baada yako, kesho yako, hujui wakati ulionao, masaa mawili yanayokuja mbele yako yatabadilisha kitu gani. Ni your future. Yatabadilisha nini? Utafanya nini? Shukuru Mungu kwa kuwa hai, unatembea, unapumua, una uwezo kujua kwamba sasa hivi unatakiwa kufanya nini. Watu wako mahali hawajui kuna nini sasa hivi, hatambui chochote, na wana vitu vyote unavyofahamu dunia, mali zote, ni wanalilia pumzi na uwezo hata ile pungi ya sukari kwamba ishike mkononi, wasogeze hata njiti ili hawezi. Ni wewe umepewa neema, bado unapumua, uwezo wa kumove kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, uwezo wa kufanya vitu vyako, una uwezo wa kula chakula, ukanywa maji. Shukuru Mungu, wewe ni baraka kwa ajili ya watu wengine, wewe ni taifa kwa ajili ya watu wengine, wewe upo kwa ajili ya wengine. Mungu amekuweka ili uweze kuwasaidia watu ambao wako nyuma yako, katika ukoo kote ambako wewe unatarajia. Wewe ndio uliowekwa, ndio kiongozi wako. Mungu ameyaweka matunda makubwa kwa ajili ya watu wengine. Mungu ameweka vitu vikubwa kwa ajili ya watu wengine. Kulaani maisha yako, kuyatukana, kuyadharau, kuyakebei au kuyasema kwa ajili ya watu wengine, au kuona nyumbani kukuwepo na nini, au nyumbani kwenye ukoo wenu na kwenye familia kuna nini, sio tija na sio sababu. Kuyatukana maisha yako na kuyafanya kama hayana tija, hayana thamani, sio sababu kufanya wewe ufanikiwe au ufeli. Maisha yako yanaanza na wewe mwenyewe. Fikra zako zinaanza na wewe mwenyewe. Kila kitu ambacho unakiona unafikiri moyoni, naanza na wewe mwenyewe, sio mtu mwingine. Kila kitu kinaanza na wewe mwenyewe. Kila jambo unalofikiria, unaloliwaza, linaanza na wewe mwenyewe. Kuna mtu ataanza na wewe zaidi yako wewe mwenyewe. Kila kitu kinaanza na wewe. Umra ya maisha yako, tafuta jinsi ya kwenda ni wewe. Kama wewe unayaona ya kwako mabaya, nani atayaona mazuri? Kama wewe unayalaani ya kwako, ni nani atayabariki ya kwako? Kanuni ya watu wengine unafuata katika kile unachokiona kwako. Mungu amekujalia. Pia kama hakuna kusudi lolote kwako, kuna maana yote kwako, usingekuwepo. Nishakufa tu, nishaondoka tu, usingekuwepo.
una thamani yoyote, usingekuwepo. Watu mlizaliwa tarehe moja, siku moja, wengine walikufa siku hiyo. Siku ile walipokuja duniani wakarudi. Hiyo mambo mengi yapo kwa ajili yako. Mambo yanayotakiwa kujitokeza mengi mazuri yapo kwa ajili yako, sio kwa ajili ya mtu mwingine. Kuna mtu anaweza kaiona kesho yako zaidi yako wewe, na kuna mtu anaweza kaiona baada yako zaidi yako wewe. Kwa sababu Mungu anasema na mtu, asemi na watu. Mungu anapotaka kuokoa mahali anakuja kuzungumza na wewe, sio watu wengine. Mitazamo ya watu, maelekezo yao, mazungumzo yao, fikra zao zibadilishi kusudi na kuwa Mungu kutokeza kwenye maisha. Ukiangalia kipimo cha umri ulionao, watafakari wengine ambao mlizaliwa siku hiyo na hawapo duniani, utaona Mungu anakupenda. Ni wengine wana umri sawa na wewe, lila wako hospitalini, wako ICU, hawajui hata kama kuna ndugu wako magerezani, ndugu wako wapi. Na bado upo uwezo wa kumuvu kawa huru ukafanya mambo yako. Shukuru Mungu sana. Sababu ndio uzima wa kila kitu. Na sio unaangalia watu wengine kwamba wengine ndio waliojaliwa neema ni wakati wa ule wao. Unaweza kuwa unafikiri kwamba hapa atakuwepo mtu fulani, yeye ndio aliyekumbe ni wewe mwenyewe mhusika. Jiangalie wewe mwenyewe. Wewe ndio sababu ya watu wengine kupata neema, kufanikiwa. Anasema jitie nila ya Mungu. Beba mzigo wa Mungu ambao ni laini. Beba nila ya Mungu ambayo ni laini, ili kusaidia kukuvusha na kukutoa katika makwazo na vikwazo visivyokuwa na sababu za msingi kwenye njia zako. Hizo unazoziona ni vikwazo na makwazo ya ibilisi shetani, lakini habadilishi kitu cha kufanikiwa. Jesus name.